Naam, karibu katika channel ya Jinja TV. Pia na usisahau kusubscribe. Ni alama ya neno jekundu kisha utabonyeza alama ya kengele. Na haya ndio yaliyojiri huko Bunju ambapo wanachama walionyeshwa viwanja vyao vyote viwili, cha nyasi asilia na cha nyasi bandia. Ndivyo walivyokuwa wakionyeshwa. Na hiyo ndio furaha ya mashabiki wa Simba pia na wanachama walijitokeza huko Bunju kutazama viwanja vyao. Kama unavyoona wakiwa na furaha kweli kweli, mashabiki walikuwa wengi kweli kweli, ambapo walipata fursa ya kupiga picha pia kuangalia viwanja vyao. Mashabiki walikuwa ni wengi kama unavyoona, walikuwa wengi kweli kweli wakijaribu kuangalia viwanja vyao hivyo, ambapo kiangalia wengine walikuwa wakifanya vitu vyao ambavyo vilikuwa vinaruhusiwa katika uwanja huo, kama wewe ukiona akipiga push up au akiangalia uwanja wake kwa makini. Picha pia zilikuwa zikipigwa kweli kweli huko Bunju Complex, wanachama na mashabiki wa Simba wakienjoy kutazama viwanja vyao hivyo viwili. Piga picha, fanya kila aina ya kitu ambacho kilikuwa kikiruhusiwa kwa Bunju, ni katika kuonyeshwa viwanja vyao huko Bunju. Pia timu ya wanawake ya Simba, Simba Queens, hii leo imeibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya JKT Queens. Na pamoja tunasema this is Simba, this is Simba.